So kama umeingia social media na umeona hiyo picha yangu niliweka hapo hapo, si haikuwa kutoka kwangu. So ukae pia chini ureflect, uone ambavyo unaweza saidia, kwa sababu kuna many of us youths tunapitia depression kwa sababu pia life venye tunafunzwa shule turn out venye tuna expect. And sometimes mawazo inakuwa mingi, alafu inageuka into depression. So feel ukiona mtu pia anakaa ako withdrawn, unaona amepoteza marafiki, anakaa peke yake sana, jua anaweza kuwa ako na mawazo mingi, na kama utamsaidia inaweza kuwa ndo baraka zako zitakuja na utabarikiwa sana. Yeah, so hii ndo niliandika pale archives. Yeah, hii nilikuwa nimefika mwisho. Nilikuwa nimesema kama sitapata mtu akuwa concerned, wanted to take my life, and maybe from now on my life is going to change forever. So umeanza kuchange decision sasa kwa vile umeona watu wamefanya. So are you happy now? Imagine school fees imepatikana na pia kazi itapatikana na maisha itarudi normal. So are you happy for that? Yeah, I'm very grateful. And nashukuru pia Mungu. Okay. So thank you.